Mlango wa nne. Manabii na maskari, mtaala wa mambo yanayopinzana. Kumbusha, hakika wewe ni mkumbushaji tu, wewe si mlinzi wao. Qur'ani sura 88 aya 22 hadi 23. Sasa hebu ni mnukuu maududi, naye anasema hii jamaati Islam sio chama cha kuhubiri au shirika la wahubiri ama waenezi dini, bali hiki ni chama cha maskari wa Mungu. Picha ya mtume wa Islam Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyochorwa na wataalamu wa mambo ya nchi za mashariki, yani wazungu waliosomea mambo ya nchi za kimashariki wa karne ya 19, imekwisha kaguliwa katika kurasa za nyuma. Hivyo ilikuwa ni picha ya askari mwenye harara aliyetokana na jangwa la bara Arabu, ambaye alishika upanga uliochumulewa katika mkono mmoja na Qurani katika mkono wa pili, akiwapa watu wasiojiweza nafasi ya kujichagulia kimoja hapo katika hivyo viwili: kuuawa na upanga ama kuamini Qurani. Ubaya wa picha hiyo iliyoenezwa sana na Edward Gibbon umekwisha zimuliwa sasa na wataalamu wa kisasa wa mambo ya nchi za mashariki, bali mtaalamu mmoja maarufu wa Kiyahudi, Bernard Lewis, kwa uchekeshaji baridi wa Kiingereza alilazimika kukiri kwamba picha hiyo sio tu ya uongo, bali pia ni kitu kisichowezekana, isipokuwa tukiweza kuwaza taifa la watu washikao upanga katika mikono yao ya kushoto. Waislamu hutenga mkono wa kushoto kwa vitendo visivyo vitakatifu, na hakuna Muislamu ajiheshimue atakayeshika Qur'ani katika mkono wake wa kushoto. Kumbe yupo Muislamu mmoja anayejiheshimu, Sheikh Maududi, aliyefumbata upande wake uliochumuliwa katika mkono wake wa kuume, bila kujali kwamba kitendo hicho akilingani na mafunzo ya Qur'ani wala Sunna Mtume Mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Sheikh anadai kuwa mfuasi mwaminifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa hiyo mtu angemtazamia kwamba atamzungumzia bwana wake akimsifu. Uzuri huwa jichoni kwa mtazamaji, lakini awezaje kuona makosa ya bwana wake ambayo hata maadui wa kisasa wa Uislamu wamekwisha kataa? Swali hilo lina majibu matatu. Kwanza, madai ya Sheikh Maududi ya kuwa mfuasi mwaminifu wa Uislamu ni madai yasiyo na msingi. Kwa kuyasoma aliyoandika shekhe huyo katika Jihad fil Islam na vitabu vyake vingine, mtu anapata sababu za kutosha kuelekea kuamini kwamba mwandishi huyo hahusikani hata kidogo na mafunzo ya Mtume Mtukufu sallallahu alaihi wasallam, na kwamba kujiita kwake kuwa mfuasi mwaminifu ndiyo madai matupu. Lawama hiyo kwa kweli ni nzito mno, lakini ningekuwa mtu wa mwisho atiliaye shaka uaminifu wake kwa bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani mie binafsi natokana na jumuiya inayosingiziwa kwamba haimheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, kwamba busara ya Sheikh ya kutambua thamani ya kitu imekorowezwa hata kwamba yeye anaona shida kupambanua mema mbali na mabaya, jinsi kipofu wa kutambua rangi anavyoshindwa kupambanua baina ya rangi nyekundu na ile ya kijani kibichi. Tatu, kwamba Sheikh Maududi ametawaliwa vibaya sana na fikra au tamaa ya kujinyakulia nguvu ya kisiasa na madaraka. Hali hiyo huitwa obsession kwa Kiingereza, inayomaanisha wazo linalodumu ama liingialo moyoni mara kwa mara bila kukoma, linalochanganyikana na maono makali, ambalo husababisha kumchochea mtu achukue hatua yoyote. Huo kwa hakika ni ugonjwa wa akili. Pierre Janet amechungua kwamba mtu mwenye ugonjwa huo wa akili ni mtu mwenye hadhari sana, mwangalifu na atambuaye ufifi wake. Elton Mayo amefupisha maelezo ya Janet na maelezo yake mwenyewe kuhusu wenye ugonjwa huo kutawaliwa vibaya na fikra ya aina fulani, akisema hao ni mahiri wa kulifikiria upya kwa bidii sana jambo lililo wazi kabisa. Wanatia umuhimu mwingi sana katika mambo madogo, ambao umuhimu huo unatiwa katika mambo makubwa zaidi ambayo hawayawezi
hayo ama hudhani hawayawezi. Mambo ya utotoni aliyoyakumbuka Sheikh Maududi na maarifa aliyopata katika ujana wake huko Hyderabad, kama tulivyoona hapo nyuma, yalimuongoza kwenye njia moja ya kuitawala mienendo, nayo ni nguvu ya kisiasa. Kurt Lewin ameona kwamba kwa kutambua mwenendo wa mtu hakuna budi kuchunguza maisha yake mazima. Hali ya mtu huyo ilinganishwe na mazingira yake kwa kipindi fulani na wakati maalum. Tuseme Lewin anataka kuchunguza maisha mazima mtu pamoja na mazingira yake ya kisaikolojia. Woodsworth na Sheehan wamefafanua maelezo ya Lewin wakisema, mazingira ya kisaikolojia ama ya kimienendo ni mazingira jinsi ahisivyo ama atambuavyo mtu binafsi. Lakini isitoshe, hayo ni mazingira ya husikanayo na mahitaji yake na matakwa yake. Mambo mengine yanayotambulikana hayalingani na mahitaji yake kwa wakati huo. Kwa hiyo hayo yanakuwepo nyuma kabisa katika mazingira yake ya kisaikolojia. Mambo mengine ni ya mwafaka au kinyume kwake. Ya mwafaka kama yanamsaidia kupata mahitaji yake ya sasa, na ni kinyume kama yana hatari ya kumjeruhi. Vitu vinavyoafikiana na shabaha yake ya kupata mahitaji yake humvutia, na vile vilivyo kinyume chake humchukiza. Saikolojia sio sayansi kikamilifu, kwani bado inakuwa. Lakini hali ya Sheikh Maududi kutawaliwa na mawazo yasiyomtoka, yani obsession, huonekana kuafikiana kabisa na maelezo tuliyoyaeleza hapo nyuma. Lakini hiyo haimaanishi kwamba hamna maelezo mengine ya kutoa sababu ya hali hiyo maalum ya Sheikh. Kwa maelezo yoyote yale, lakini hamna shaka kwamba uwezo wa Sheikh kuona umefifia kwa sababu ya hali hiyo ya ugonjwa wa kuingia wasiwasi umhangaishao usiomtoka. Anakanyaga, pengine anajikwaa katika njia zilizokanyagwa na maadui wa Mungu kabla yake. Hiyo ndiyo hali yake ya kutawaliwa na mawazo yasiomtoka, ambayo yanamhimiza kushikilia adhabu ya kuuawa kwa anayeritadi dini. Adhabu hiyo siku zote ilidaiwa kwa manabii na wafuasi wao wanaobadili dini yao ya kimila. Ndiyo hali hiyo ya kushikilia fikara isiyotulizika inayomchochea kumshikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam upanga mkononi, na kwa njia hii kuwaunga mkono maadui wa Islam wanaochora picha ya kikatili ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa kuhimiza na kutumia nguvu haviendi pamoja, hivyo Sheikh amejichagulia upanga kuwa njia ya kurekebisha mambo na kukatalia kuhojiana kuwa njia ya kusilimisha. Kuhimiza na kuhojiana ni mambo magumu ambayo yeye Sheikh huyo hawezi ama anafikiria hayawezi. Maana hayo yanasababisha mtu kujinyima na kusumbuka sana kwa kukabili upinzani wa watu, kama vile maisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanavyohakikisha pindi alipokuwa Maka. Kwa hiyo Sheikh anayakatalia mbali, kwani hayafikiani na matakwa yake. Kutumia nguvu kwa kupata madaraka ya kisiasa kunaonekana ni njia ya kutimiza mahitaji yake ya sasa. Kwa hiyo anashikilia hiyo na kuinasibisha kwa maisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mafuatano ya fikara ngumu. Ninapozungumzia hali hiyo ya Sheikh Maududi kuingiwa na fikra zisizo tulizika, sinui kumvunjia heshima, ingawaje yeye mwenyewe ameonyesha utovu wa heshima kwa bwana wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa shabaha ya ujaji wake kwa kumshikisha upanga mkononi mwake. Akichungua kitabu cha Israel Shenka, Court of Many Colors, mkusanyiko wa makala juu ya Uyahudi, Hal Nissenden anasema, bwana Shankar anadhihirisha ile tabia yake ya kuingiwa na fikira isiyotulizika kwa njia inayoifanya historia ya watu wake kufikika na kung'ara kwa kila mtu. Ningependa hii tu pekee kwamba Sheikh angelitumia hali yake hiyo ya obsession kwa njia ifaayo, lakini yeye kinyume chake anathibitisha kuitumia nguvu ni halali, bali ni njia lazima ili kurekebisha. Anasema haiwezekani kwao maadui wa Islam kujinyima wanayoyapenda kwa kuhimizwa na kuhakikishiwa kwa mahojiano pekee. Kile anachoweza mtu kufanya ni kujipatia madaraka ya kisiasa na kuwalazimisha kwa nguvu kuachana na utundu wao.
njia hiyo ya kuadilisha yaonekana ni ya kufaa tena rahisi zaidi kuliko kuhimiza pekee, jambo ambalo linahitaji subira na kudumu katika bidii ya kuhimiza juu ya kuchekwa, kukataliwa na kuzomewa. Kuwageuza watu kwa kutumia nguvu ni jambo rahisi mno. Njia hizo mbili hazilingani. Moja ni rahisi na mara moja, ya pili ni ngumu yenye kuchukua muda mrefu, inayohitaji subira kubwa kama ile ya Ayuba alayhisalam. Wasuluhishi wote walilazimika kuvumilia kuchekwa na kukataliwa na watu. Hivi ndivyo inavyoeleza Qur'ani habari zao inaposema, kwa hakika wale waliokosa walikuwa wakiacheka walioamini, na walipopita karibu yao walikonyezana, na waliporudi kwa ahali zao walirudi wakishangilia, na walipowaona walisema hakika hao ndio waliopotea, na wao hawakupelekwa kuwa walinzi juu yao. Sura 83 aya 30 hadi ya 34. Aya zilizotajwa hapo juu zinatoboa kwa nini bwana Sheikh huyu maududi hataki kufuata njia ya wasuluhishi waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Sababu yenyewe ni kwamba watu wanawacheka hawa wasuluhishi na wanawasema, waangalieni hao watu ambao silaha yao ya pekee ni kuelekeza tu watu. Hao ni wanyonge sana hata kwamba sisi tuweze kuwaponda wakati wote tupendapo. Hata hivyo wanadai kuwashinda watu kwa njia ya hoja zao na nasaha zao. Hivyo Sheikh Maududi akakataa hoja ya amani, bali akasema, yeyote apendaye kungolea mbali fitina na machafuko duniani na kupenda kurekebisha na kusuluhisha wanadamu, anapaswa kutambua kwamba yeye hawezi kufaulu katika shabaha yake hiyo kwa kuwahutubia na kuwasihi pekee. Hiyo ni bure. Yeye anapaswa kuiasi serikali yenye kanuni mbovu na kujinyakulia nguvu na kuwaondoa wahalifu katika madaraka na kuunda serikali iliyo na msingi juu ya kanuni imara na usimamizi mwadilifu. Lakini njia ya kimaududi ya kuwasuluhisha iliyoigwa kutoka kwenye umax, yani ukomunisti wa kimaxist, sio njia ya kiroho ya kuokoa watu. Katika utaratibu wa Mungu, kuwaelekeza na kuhimiza ni muhimu sana, hata kwamba katika zama za uharibifu kwa jumla pia waaminio halisi watafaulu, ambao wanahusiana kushika haki na wanahusiana kushika subira. Hata ukichungulia historia kijujuu tu utatambua kwamba kwa kuleta mapinduzi ya kiroho na hulka, Mungu aliwaambia watumishi wake kuwashinda watu kwa ukweli na subira. Subira na dua ni sehemu ya lazima ya mapinduzi ya kidini isiyoweza kutenganishwa, na inapaswa kuisihiwa daima hadi ahadi ya Mungu ipate kutimia. Imekwisha tabiriwa kwamba mwisho mwema ni kwa ajili ya wacha Mungu, sura 7 aya 129. Manabii wote wa Mungu walifuata njia hiyo ya kujadidisha dini, njia iliyo kinyume kabisa ya njia ya kimarx ya kutumia nguvu. Qur'ani imehifadhi maisha ya manabii na wahubiri wengi. Sawa na maelezo hayo, njia ya nabii Nuh ya kuleta mapinduzi ilikuwa kuhimiza watu kwa kuwahubiri. Kadhalika njia ya Ibrahim nayo ilikuwa hiyo hiyo. Tena hiyo ndiyo ilikuwa njia iliyoshikwa na nabii Shuaib alayhisalam, na nabii Saleh alayhisalam, nabii Lut alayhisalam, na pia nabii Musa alayhisalam, walitumwa wakiwa washauri. Nabii Isa alayhisalam alileta mapinduzi kwa njia ya hutuba zake. Juu ya hao wote, muhuri wa manabii, kiongozi msuluhishi wa zama zote, bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye alitumwa ili kuleta mapinduzi ya kiroho katika ulimwengu nzima kwa njia ya kusihi na kuhojiana pekee. Lakini Sheikh Maududi si tu kwamba amesahau sunna hiyo ya manabii watukufu wa Mungu, bali anaipinga akisema, yeyote apendaye kungolea mbali fitina na machafuko duniani na kupenda kurekebisha na kusuluhisha wanadamu, anapaswa kutambua kwamba yeye hawezi kufaulu katika shabaha yake hiyo kwa kuwahutubia watu na kuwasihi pekee. Hiyo ni bure. Hebu sasa tulinganishe maoni ya bwana Maududi na sunna ya mitume wa Mungu isiyopata kuvunjika. Watu wa nabii Nuhu alayhisalam walipolaumu kueneza upotevu dhahir, yeye akajibu, enyi kaumu yangu, mimi simo katika upotevu, lakini mimi ni mtume nitokaye kwa Mola wa walimwengu, na wafikishieni risala za Mola wangu
na nina wasihini na ninayajua kutoka kwa Mwenyezi Mungu msio yajua. Sura ya 7 aya 62 hadi 63. Haya ndiyo aliyoyasimulia Mwenyezi Mungu kuhusiana na mahubiri ya Nabii Nuhu alayhisalam. Sawa na maoni ya kimaududi, Nabii Nuhu alayhisalam angesema, mimi ni mtume wa Mungu, nami nitawawekeeni mpende msipende watu wema kadha watakao wanyang'anyeni nguvu zenu. Kaumu ya Ad ilipomwambia Nabii Hud alayhisalam kwamba yeye alipotea katika ujinga, Nabii Hud alayhisalam hakuambia watu wake hao, msidanganyike na kunifikiria kuwa mjinga kwa sababu ya nasaha isiyodhuru. Bado hamjanitambua nilivyo. Kwa kweli mie ni nduli, na siku moja nitajinyakulia nguvu kutoka mkononi mwa waliomwasi Mungu na kuwapatia watu wangu wema. Katu hakusema hivyo. Kinyume chake, yeye akafuata sunna za manabii na akasema, enyi kaumu yangu, mimi sina upumbavu, bali mimi ni mtume kutoka kwa Mola wa walimwengu. Nawafikishieni risala za Mola wangu, na mimi kwenu ni nasiha mwaminifu. Sura ya 7 aya 68 hadi 69. Wathamudi nao wakamkataa Nabii Saleh alayhisalam walivyofanya waadi na kumlaumu kwa kila kitu. Lakini yeye akiwafuata Nuhu alayhisalam na Hud alayhisalam akawaambia, enyi kaumu yangu, kwa yakini nimewafikishieni ujumbe wa Mola wangu na nimewasihini, lakini ninyi hamwapendi wenye nasaha. Sura 7 aya 80. Kisha Mwenyezi Mungu akamtuma Nabii Lut alayhisalam, ambaye wafuasi wake nao hawakujaribu kunyakua nguvu kutoka kwa waliopotea, na wakadumu kuwapa hoja zao hadi walipoadhibiwa na Mwenyezi Mungu. Kabla haijaja adhabu, Nabii Lut alayhisalam na wafuasi wake wakahama nyumba zao kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kisha ikawadia ile asubuhi ambayo kuihusu hiyo kuhusiana nayo wakatili walikuwa wameonywa mapema, itakuwa asubuhi mbaya kwa wale walioonywa. Sura 37 aya 178. Sura ya 7 ya Qur'ani tukufu inaendelea na kisa cha wapotevu na manabii wa Mwenyezi Mungu waliojaribu kuwarekebisha. Baada ya kisa cha Nabii Lut alayhisalam, Qur'ani tukufu inatueleza jinsi Nabii Shuaib alayhisalam alivyohojiana na watu wake waliokuwa jeuri na kuwasihi wadhalimu walimtesa. Nasaha zake zilipokataliwa, yeye alijitenga nao na kusema, enyi kaumu yangu, bila shaka nimewafikishieni risala za Mola wangu na nime wasihini, basi ni huzinikeje juu ya watu makafiri. Sura ya 7 aya ya 94. Qur'ani tukufu iliyo neno la Mungu katika imani ya Maulana Maududi na Waislamu wote inatuambia kwamba mitume wote wa Mwenyezi Mungu wanawahutubia watu na kuwasihi, lakini hayo yanapokataliwa wanalia mbele ya Mwenyezi Mungu na kumwomba dua. Hao huwa na imani isiyotetereka hata kidogo katika ujumbe wao, na badala ya kujinyakulia nguvu kutoka kwa maadui zao huendelea kudhihirisha mapenzi na upole. Wanahujiana taratibu na kusihi kwa unyenyekevu na kumwachia Mungu matukio yake. Yeye peke yake ndiye Mola, humjalia ardhi ampendaye. Matakwa ya mitume wake wote yameelezwa kwa kifupi kwa maneno ya Nabii Musa alayhisalam, Mola wetu, tumiminie uvumilivu na utufishe tukiwa watii wako. Sura ya 7 aya 127. Nabii Musa alayhisalam aliwasihi watu wake akisema, ombeni msaada kwa Mwenyezi Mungu na subirini. Sura ya 7 aya 129. Pia aliwaambia, hakika ardhi ni ya Mwenyezi Mungu, atairishisha mtakaye katika watumishi wake. Sura ya 7 aya 129. Kwa hiyo haiwapasi wacha Mungu kunyakua madaraka kwa kutumia nguvu.
yote tuyajua hayo ni kwamba mwisho mwema ni kwa wamchao Mwenyezi Mungu, kama vile sura Al-Araf sura 7 aya 129 semavyo. Baada ya Nabii Musa alayhisalam, Nabii Isa alayhisalam pia akatoa mawaidha maisha mazima na kuwasihi watu, wala hakufikiria katu kujinyakulia nguvu. Mwishowe mkuu wa manabii wote Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa akiwa mtoaji nasaha na mawaidha, kuwaita watu wawe wanyofu, sio kama polisi au askari. Mungu alimwita mkumbushaji na akasema, basi kumbusha, hakika wewe ni mkumbushaji tu, wewe si mlinzi wao. Sura 88 aya 22 hadi 23. Lakini Sheikh Maududi anakazania kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake sio kundi la wahubiri na waenezaji wa neno la Mungu, bali ni kikosi cha maskari wa Mungu ili wawe mashahidi dhidi ya wanadamu. Kazi ya maskari hao ni kutumia nguvu kwa kufutilia mbali duniani udhalimu, fitna, uchafuzi, uasi na kujinyakulia faida yote binafsi. Mwenyezi Mungu anamwambia mkuu wa manabii wote, sisi hatukufanya uwe mhifadhi juu yao, wala wewe si mlinzi wao. Sura ya 6 aya 108. Lakini Maulana Maududi anajiwekea mwenyewe na wafuasi wake madaraka sio ya polisi pekee, bali na uwezo wa hakimu pia. Ni la ajabu kwamba Mungu hakumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mjadidi mkuu, madaraka juu ya nyoyo za wasioamini, lakini ampe Sheikh Maududi madaraka hayo pamoja na wafuasi wake. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, aliye rehema na huruma halisi, alimwomba sana Mwenyezi Mungu kwamba yeye ajaliwe kuwa njia ya kuongoza wanadamu, kuongoza wanadamu wote kwenye ucha Mungu. Lakini Mungu akajibu, basi wewe utawashurutisha watu hata wawe waaminio? Sura ya 10 aya 101. Tena anasema, na kama Mwenyezi Mungu angependa wasingalishirikisha, na sisi hatukukufanya uwe mhifadhi juu yao, wala wewe si mlinzi wao. Sura ya 6 aya 108. Kinyume kabisa cha mwenendo imara wa manabii wote wa Mwenyezi Mungu waliotajwa ndani ya Qur'ani kwa majina au bila majina, Sheikh Maududi alijipa madaraka ya kuwakandamiza watumishi wa Mungu na kuwashurutisha ili jamaati Islam iweze kuondolea mbali duniani udhalimu, fitna, uchafuzi, uasi na tamaa ya kujifaidisha pekee kwa kuacha wengine. Tamaa ya Sheikh Maududi kujinyakulia nguvu haina mipaka. Anaweza kufanya lolote ili muradi ipate nguvu. Yeye alitawaliwa na fikra ya kujipatia madaraka ya kisiasa, hata kwamba akafikiria kuwa ibada ya Mungu imefaradhishwa kwa Waislamu ili kuwazoesha kwa kunyang'anya nguvu na utawala wa dunia. Kwake ibada haina shabaha ya kiroho. Hiyo sio kitu cha kidini kinachomuunganisha mtu na Mola wake, bali ni utaratibu wa dini kwa kujiadilisha. Lakini uhakika wenyewe ni kwamba asemavyo Mungu, sikuwaomba majini na watu ila wapate kuniabudu. Sura 51 aya ya 57. Ulimwengu uliumbwa kwa ajili ya ibada ya Mungu. Ibada haikufaradhishwa kwa shabaha nyingine. Lakini Sheikh anasema, sala, saumu, zaka na hija vimefaradhishwa ili kututayarisha na kutuzoesha kwa shabaha hiyo ya jihadi. Serikali zote za duniani kote zinawapa wanajeshi, mapolisi na watumishi wengine mazoezi maalum. Kadhalika Islam pia inawapa wanaoungana nayo mazoezi, kisha inawataka waende kufanya jihadi ili serikali ya Mungu ipatikane. Hakuna dini yoyote ile inayohubiri nadharia ya kiwiliwili ya aina hiyo ya ibada ya Mungu. Lakini kwa mtu aliyeingiwa na mawazo ya kidunia yasiyotuama, hata ibada ya Mungu yaweza kuwa mazoezi tu ya kijeshi. Tamaa haina subira, lakini miongoni mwa tamaa zote, ugonjwa wa tamaa ya kupata nguvu hauvumilii katu kuchelewa. Hivyo Sheikh asingeshika njia iliyonyoka, kwani hiyo ilikuwa nyembamba mno kwake, tena ndefu sana. Kadhalika umaksi pia hautaki kushikilia njia ndefu na ngumu ya kidemokrasia
ili kuachisha huru walionyanyaswa, bali badala yake inashika kuchafua amani kwa kujaribu kuipindua serikali halali iliyochaguliwa na watu. Njia ya Sheikh sio tofauti na nadharia ya kimaksi ya kuchafua amani kwa kuipata shabaha. Sheikh anasema, inukeni kuwarekebisha watu popote mwezapo. Imarisheni kanuni zilizo sawa kwa kuziondoa zile zilizo mbovu. Wanyang'anyeni wasiomcha Mungu nguvu za kutawala na kuunda sheria. Ila kustaajabisha kwamba mwandishi habari mwenye mazoezi makubwa ya kisiasa kama Sheikh Maududi asielewe kawaida hii kwamba serikali haipinduliwi kwa nguvu kwa vyovyote. Kuvunja kawaida hiyo ya kimsingi ni kuchafua amani na kuvunjilia mbali sheria. Moto wa vita kindani, yani ya raia kupigana wao kwa wao, utaunguza kabisa mfumo wa jamii nzima. Kwanza, kundi lolote haliwezi kujiamulia kwamba nia yake kweli ni njema, hata kama ni njema haswa. Vyama vya upinzani haviwezi kulaumiwa haraka hivyo. Haieleweki kwamba kila mwanachama wa chama cha upinzani awe mdhalimu, jeuri na mwovu, lakini kila askari wa Mungu awe mtakatifu, mcha Mungu, asiye na pupa wala tamaa. Uhakika wenyewe ni kwamba vile vyama vinavyoanza kushughulika kuwasuluhisha watu kwa madai makubwa, ndivyo vinavyogeuka baadaye na kuingiwa na tamaa ya kupata nguvu, na nia yake njema huangamia kwa moto wa tamaa. Sheikh Maududi anafafanua jinsi ilivyo shida kuizuia tamaa ya kupata nguvu. Anasema hivi: kama ajuavyo kila mtu, nguvu ndio ifriti hatari, hata kwamba kuitumai pekee kunaandamana na tamaa inayokula kila kitu. Kwa shauku sana mtu anatazamia kujipatia hazina za dunia na kuwatawala viumbe wenzake ili awe na madaraka kamili juu yao. Swala linalozuka kwa kutamka maneno hayo makubwa ni kwamba hata mwandishi gazeti kama Sheikh Maududi anasahau ule upingamizi uliopo katika maandishi yake. Kama fikira pekee ya kupata nguvu inageuza moyo, kuna uhakikisho gani kwamba wanachama waadilifu wa Jamaati Islam hawatapevushwa na nguvu kamili watakayoipata? Hakuna shaka ya kwamba watu hao wema wamekwisha pitia mazoezi ya huduma ya raia yaliyofaradhishwa na Mwenyezi Mungu, yani ibada za Kiislamu, swala, saumu na zaka. Lakini mazoezi hayo ya kutoa huduma hayakomi kwa Jamaati Islamu, hata wengine watapata hayo mazoezi. Ibada ya Ahmadia haihesabiwi na Sheikh Maududi kwa ibada ya Kiislamu. Lakini atasemaje kuhusu ibada ya Mabarelvi na Madeobandi? Je, ibada ya Washia sio ya Kiislamu? Je, yupo wezae kusema kwamba ibada inayofanywa na Ahli Qur'ani sio ya Kiislamu? Kama ni hivyo, mbona madhehebu hayo hayashindani na serikali zenye kanuni mbovu na kunyakua nguvu? Kwa ondoa waovu na kuleta badala yake serikali yenye utawala imara na yenye uadilifu. Maneno mbovu, waovu, imara na muadilifu kwa kweli ni ya kuiana. Kile kilicho kibovu sawa na maoni ya Jamaati Islam pengine si kibovu sawa na rai ya kina Deobandi. Na kilicho imara na kiadilifu kwa kuafikiana na maoni ya Madeobandi pengine sicho imara na kiadilifu sawa na maoni ya Mabarelvi. Kisha mtasemaji juu asiokuwa Waislamu? Wao nao wanayo maoni yao kuhusu kipi ni sawa na kipi si sawa. Kama maoni yao yasingele hitilafiana na Waislamu, hao wote wangekimbilia kusimama katika msitari ili kusilimu mmoja baada ya mwingine wakingojea zamu yao. Je, hao wangekuwa na haki ya kupindua serikali ya zama zao? Nia njema na mipango ya kurekebisha mambo sio udhuru halali wa kupindua serikali. Ziko hitilafu nyingi baina ya vyama vya siasa kuhusu maana halisi ya unyofu, ambazo hitilafu hizo zikikubaliwa kuhusiana na maana halisi ya unyofu, ambazo zikikubaliwa na hata chama kimoja hapo hakitaweza kuhesabiwa kushikamana na unyofu. Kwa mfano, sawa na maoni ya Sheikh Maududi, jumuiya ya Ahmadia hailingani na Islamu, bali ilizalishwa na serikali ya Uingereza kwa kuugawa umma wa Kiislamu ili kuwashawishi dhidi ya jihadi na kuwadhoofisha nguvu yao. Wanasema kwamba jumuiya hii iliundwa ili kufanya kazi ya kinafiki na kuangamiza
umma wa Kiislamu kutoka ndani kwa ndani. Lakini wa Ahmadia wanajiona tofauti kabisa na walivyoeleweka kwa jamaati Islam. Wa Ahmadia wanaamini kwamba jumuiya yao ilianzishwa kwa kuhakikisha utukufu wa Islamu juu ya dini zote na kuijadidisha na kuwajadidisha Uislamu. Sio Waingereza bali ni Mungu mwenyewe aliyepanda mbegu yake kwa kutimiza ahadi aliyoifunga kwa wafuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliahidi kumleta Mahdi ili kuwasuluhisha Waislamu na kumtuma Masihi ambaye kwa hoja zake zisizovunjikana atauvunja msalaba. Msalaba uliomtesa Yesu alayhisalam ndio huyo Mahdi na huyo Masihi alianzisha jumuiya hii inayojishughulisha sasa kuwatolea huduma wanadamu pasipo ubinafsi wowote. Upande mmoja jumuiya hii inawashauri na kuwasihi watu kwa upole kwamba wajigeuze, na kwa upande mwingine inapingana na Ukristo na kushinda mahali pote. Mtu awezaje kuwaza kwamba jumuiya ya Ahmadia iliundwa na Waingereza ilhali wao ni Wakristo? Achilia mbali Waingereza kuanzisha hii jumuiya, je, yupo mtu anayetazamia kwamba wataisaidia pekee jumuiya ambayo imejitolea kuondolea mbali utatu duniani na kupandikiza mti mtakatifu wa umoja wa Mwenyezi Mungu? Popote walipofika Ahmadia, magugu ya utatu yalififia na mmea mzuri wa kudumu wa umoja wa Mwenyezi Mungu ukastawi na kuchanua na kutoa maua yanukiayo na kuleta matunda matamu. Kama hayo ndio matunda ya mmea uliopandikizwa na wazungu, tungependa wazungu wangepandikiza mimea michache mingine aina hiyo ili kuijadidisha Islamu na kutoesha Ukristo kungerahisishwa. Imani ya Ahmadia kujihusu wa wenyewe ni kinyume kabisa na maoni ya Sheikh Maududi juu ya Ahmadia. Sawa na maoni ya Ahmadia, mwanzilishi wa jumuiya yao alikuwa amezama sana katika mapenzi ya Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mistari ifuatayo kutokana na shairi lake moja inaonyesha upeo wa upendo wake na kujitolea kwake sana mno kwa Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema: baada ya Mwenyezi Mungu nimelewa na mapenzi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama hiyo ni kufuru, basi mimi wallahi ni kafiri mkubwa sana. Durri samini. Sawa na maoni ya Ahmadia, imani yao imeingiwa na upendo mkubwa wa muhuri wa manabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Sheikh Maududi anadai chanzo chao ni huko katika ardhi ya ufalme wa Uingereza. Maoni hayo mawili yanapinzana vikali. Hebu sasa tuchunguze kidogo maoni kuhusu jamaati Islam. Sheikh Maududi anadai kwamba jamaati Islam imeanzishwa ili kipatikane chama cha waonyofu kwa njia ya kuwapa mazoezi marefu ya ibada ya Kiislamu. Hao watu wanapaswa kufikia hali ya kukomaa hata kwamba Islamu iweze kuambia, naam, sasa mmekuwa watumishi wanyofu kabisa wa Mungu juu ya ardhi. Songeni enyi maaskari wa Islamu, mkapigane na waasi wa Mungu. Waondoleeni mbali katika madaraka na shikeni serikali mikononi mwenu. Shukurani kwa jitihada ya Sheikh Maududi, kwani kundi la watu wanyofu liko tayari sasa na linangojea tu kupata nguvu ya kutosha ili kuipindua serikali ya sasa. Sheikh Maududi kweli anaamini kwamba kundi hili la watu wanyofu lilitayarishwa ili kuwanyosha wanadamu na kupeperusha beramu ya Islam duniani kote. Kundi hilo litafutilia mbali chochote kisichochema na kuchora jina la Allah katika kila moyo kwa ncha ya upanga. Madai ya Sheikh kuwahusu wanachama wa jamaati Islam kuwa watumishi wanyofu kabisa wa Mungu ni madai yasiyo na msingi wowote katika maoni ya Ahmadia. Kikawaida kila mmoja anayo haki ya kujihesabu yeye mwenyewe na wafuasi wake kuwa sawa. Lakini kuwa sawa na kuwa mnyofu ni mambo mawili tofauti. Hatuwezi kudai kuwa wema na wanyofu. Mtu hupotea katika mazingira ya kujidanganya, kuhururika na unafiki moja kwa moja. Kwa hiyo yeye hawezi kujieleza kwa usawa. Nani anatambua siri za moyoni, tamaa ya roho na matamanio yaliyofichikana isipokuwa Mwenyezi Mungu? Mungu pekee anajua nani ndiye mnyofu na nani mwenye dhambi. Lakini hata hivyo, wapo wengine ambao wanadhihirisha alama bayana za unyofu wao hata kwamba mapenzi ya Mungu hudhirika moja kwa moja katika mienendo yao. Mungu huongea nao jinsi alivyowahi kuongea na watu wa zamani.
na nuru yake huangaza kama ilivyoangaza watawa na masufi wa umati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na msaada wake na mwawana wake huonekana wazi wazi katika maneno na matendo pia. Kwa hiyo Ahmadiyya wanakataa kata kata madai ya Sheikh Maududi ya kwamba Jamaati Islami ilianzishwa kwa kupeperusha bendera ya Islam. Hilo kwa hakika ni kuishusha hadhi ya dini anayodai kuifuata. Wafuasi wa Sheikh Maududi wanaweza kudai lolote watakalo wakiwa katika amani ndani ya nchi ya Kiislamu kama Pakistani ama Saudi Arabia. Lakini hebu waipeleke imani yao ya kusilimisha kwa nguvu mahali pengine, kisha wajionee imani hiyo inapokelewa namna gani huko. Je, wanaweza kuwasilimisha Wakristo wakiwa na imani ya uhai wa Yesu alayhisalam huko mbinguni tangu asulubishwe? Je, wanaweza kuvunja msalaba? Je, mtu yeyote anaweza kunyanyua bendera ya Islam akiwa na itikadi za Kimaududi? Muhammadiyya haoni shaka yoyote moyoni mwake kwamba mafundisho ya Sheikh Maududi yanatukanisha Islam na ni kuifanya ichekwe na watu. Jamaati Islam si tu kwamba si rafiki wa Islamu, bali ni aina fulani ya ukomunisti. Jamaati hiyo pasipo na thamani ya kiroho na yenye tamaa ya kupata nguvu inapata mwongozo kutoka Moscow, sio Maka. Kwa kifupi, Waahmadia wanaisuta Jamaati Islam sana jinsi Sheikh Maududi anavyosuta jumuiya ya Ahmadia kwa kuisingizia eti inatukana na kushutumu. Ongeza maoni hayo mawili yanayopinzana katika hitilafu zilizopo baina ya madhehebu mengine na vyama vingine vya umati huu, ndipo utatambua kwamba kila dhehebu lina chaneli ya mbali madai ya madhehebu mengine kuwa manyofu. Nani basi anayo haki ya kuinuka na kuwanyosha watu na kujinyakulia madaraka ya kutawala na kuunda kanuni kutoka kwa watu wasiomuogopa Mungu? Ujununi au uendawazimu wa kujinyakulia nguvu ndio lengo la nadharia ya Sheikh Maududi ili kuwarekebisha watu. Kwa hiyo yeye huyaangalia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jicho la kisiasa na kueleza ibada ya Kiislamu kwa lugha ya kijeshi na kufafanua Qur'ani ikiwa ni siasa tupu ya kujinyakulia nguvu au madaraka. Sheikh anatambua kwamba yeye hana uwezo wa kurekebisha watu kwa kusihi, kwa subira na unyenyekevu. Kwa hiyo yeye ameshika sera ya kutumia nguvu na kuchafua amani. Kama tukieleza shabaha yake kwa moyo mkunjufu zaidi, tuweza kusema kwamba nia yake ilikuwa nzuri, lakini kwa nia nzuri hiyo barabara iendayo motoni imetengenezwa. Uamuzi wa Qur'ani kwa vyovyote ni wazi. Na wanapoambiwa msifanye uharibifu ardhini, usema sisi ni wasuluhivu tu, zindukeni. Hakika wao ndio waharibifu, lakini hawatambui. Sura Bakara aya 12 na 13.